Right, hii ni Mseto East Africa na uko nami mzazi Willy Tuva. Ila leo niko na gwiji. Unajua kusema neno gwiji kwa Kiingereza ni legend. Unajua? So huyu ndio true gwiji. Kwa sababu sasa hivi ameweza kupata umaarufu na kupoteza nyimbo nyingi sana kwenye chati. Nyimbo ambazo ni za kizazi kipya yote na wimbo ambao aliofanya miaka mingi tu iliyopita. Nazungumzia ngoma ambayo imetamba sana inajulikana kama Firirida. So kwanza kabisa ningependa kukaribisha, kwanza ujitambulishe. Karibu sana kwenye Mseto East Africa. Asante sana. Aha. Ningependa kamera isonge karibu ndio tuweze kumsikia pia. Na pia watu waweze kufahamu jina rasmi. Naitwa Ndiki Ndaroge. Lakini kwa muziki najulikana kama Munyonyi. Munyonyi. Wale wanasikiza. Wanasikiza vile tunaongea. Sababu ni ugonjwa. Lakini naendelea na matibabu. Okay. Nilipewa picha, kuna kansa, kuna growth. Nasimamiwa na Ivan Maina. Na kuna mnasa nafanya mazoezi. Okay. Hata jamii basi onge hivyo na onge. Okay. Watu wanisikisa vile wanasikisa. Wanakusikisa vile wanasikisa. So, nini kilitokea sauti yako labda ikapotea? Matami sijui. Tulitoka Mombasa dance na kama ansi ya huku Magongo. Nilishika microphone. Kichwa na uma. Kichwa na uma. Tulikuwa tukienda Malindi. Nikambia kama harumizi wezi enda kutubabu. Nimeshindwa. Nikishika microphone tu. Kichwa kina ni uma. Nikiweka microphone chini kichwa kina kata. Nikambia kama harumizi pefe ya nyende nyumba. Alipatia fare. Kapata cost basi. Kufika tilu. Kuchoka basi. Sikuongea tena. Sauti ka, ukaona tu ikaenda. So kila ukishika microphone sauti inapotea. Na kichwa inauma. Kichwa inauma huko Magongo. Magongo Mombasa. Tulikuwa tunacheza Magongo. Nikishika microphone kichwa inauma. Kichwa inauma. Nikiwacha microphone unakuwa sawa. Nikipewa pesa namba tunatupa sio kama ni kitu gani kisirani gani. Ah. Boshuka na Europe mapa kilo. Sauti mimi sikuongea tena. Hauko unaongea. Lakini siamini. So walikuja wakapima kwanza wakapata ni nini? Sababu walipima juzi. Ile ilipofuma, nikamaina na daktari wengine na watu wengine wakanichukua. Wakanipeleka na hiyo hospitali. Nikapigwa picha koo, hakuna kuvuli, hakuna kansa. Sasa mimi nafanya mazoezi tena, sijui naitwa kitu kwenda hivyo. Ya kuna mazoezi, asubuhi na jioni. Mazoezi ya? Ya kuongea, ya itakuwa nikiongea. Hivyo utakuwa kiongea? Na nisiongea na nguvu. Unaongea? Bwana nilikuwa nikiongea kujikaza. Sasa ni afadhali naongea hivyo. Sasa sababu nilikuwa najikaza. Sasa ile mazoezi nafanya. Hivyo hivyo niongee hivyo. Na nisiongee sana. Acha simu yangu napatia mama aongee naye. Nisiongee sana ndio iende ikirudi. Okay. Watu wengi sana wanaweza sema labda ni ushirikina. Kuna hizo vitu watu wanasema, hii labda uliwekewa vitu, labda mtu aliona alikuonea wivu akatumia ushirikina. Hapana, mimi si. Unaamini hizo vitu? Hapana, mimi ni Mkristo. Siamini. Siamini kabisa. Hauamini kabisa mambo hayo. Hapana. Okay. So wimbo wako uliurekodi lini? 1986. Ukiangalia kwamba miaka imepita zaidi ya miaka 35. Tuseme takriban miaka 34. Unasikiaje kwamba ngoma yako sasa hivi? Kama muujiza. Sababu hiyo rekodi. Ile rekodi na nyingine. Ururu mwana. Tika Korea. Ururu mwana tika Korea. Ikafunika ifinda. Hiyo ururu mwana. Ikafuma miaka mbili. Tena uza baka Amerika. We? Lakini sasa juzi. Suti ilitokea wapi ni muujiza. Ghafla tu unakuta kwamba ngoma imekuwa popular. Sio yule Mark na Maina na Maina wa Tamko. Walitoa wakiwa na Chief Sue Jeff Kulia. Wakaikata kwa hata mimi sikujua. Hatukuongea na hawa. Nilisikia tu Firirida. So hii Firirida unajua imetamba sana na imekuwa jina ambalo limetamba kila mahali kwenye mitandao ya kijamii. Imekuwa ni jina kubwa sana. Hata mimi mwenyewe nilishtukizia Firirida nikajiuliza Firirida nini? Hebu tuambie, Firirida ni nini? Unajua kulikuwa na twist. Twist. Na kulikuwa na sukuma. Sasa kuna hii mayoi. Ya vijana. Hiyo ni style. Style ya Firirida. So neno Firirida ina maana gani? Kama vile sukuma, kama twist. Okay, ilitokana na nini?
Ni free, rinda, ni nguo. Sina kila siku kwa twist. Eh, twist ile hivi ya kucheza. Eh. Hii ni style yao nyimbo. Aha. Rinda. Na ni wewe ndio uliibuni ama ilikuwa kabla wewe? Ilikuwa tawe wewe kwa watoto wa kimba kwa shule. Oh, free rinda. Eh, hiyo. Aha. Tulikuwa tunakwenda kompeni na gengi bila. Eh. Sasa wa kimba watoto. Eh. Utefu na wakea hivyo, unalete pesa. Eh. Ilikuwa hivyo sasa. Sasa ndio anaonyeshwa vile. Firirida. Afurahia, anafurahia. Aha. So, je, umeweza kufanikiwa labda kupata riziki, kupata muziki umekufanyia kitu gani ambacho unaweza sema kwamba nashukuru muziki umenifanyia hiki? Ile mnyonyi. Mhm. Imenijengea nyumba. Eh. Imelea watoto wangu. Eh. Kwa hiyo mnyonyi. Eh. Lakini sasa ile makosa nilifanya. Eh. Kuna mtu alikuja akanidanganya. Eh. Akanitisa hiyo record. Uh-huh. Akaka kwa YouTube. Uh-huh. Asa YouTube ile mkombo. Maina tu alikuja kukundua. Uh-huh. Mimi sijakula kitu kwake kwa hiyo YouTube. Uh-huh. Lakini inaendeleaka. Nisijua kile inaendelea. Maina kakundua. Uh-huh. Ndio tukatangaza yetu sasa. Okay. Kwa hivyo ulikuwa na nini? Ulikuwa na mziki wako mtu alikuja kufuata. Akachukua akaweka kwenye mitandao. Na nini siku. Na wewe kujua. Hiyo ni wakati gani? Miaka mingi. Miaka mingi imepita. Umechukua hatua za kisheria kwa dhidi yake? Ndio nimepata kwa CDI huko huko. DCI. Nimerekodi. Ehe. Wakaniambia. Ehe. Nifuate nijue ni nani. Okay. Aza maina kaniambia. Ehe. Wacha hiyo kitu. Tuache. Mhm. Tutengeneze yetu. Okay. Okay, okay. So sasa hivi umepata maarufu sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii kina Instagram. Najua wakati wenu kulikuwa kuna hii mitandao, Instagram na nini na nini. Wewe sasa hivi je, pia mbali na kwamba kuna YouTube channel yako mpya ambayo utatueleza. Je, pia umeingia kwenye hii mitandao ya Instagram, TikTok, umefunguliwa account? Manager wako. Aha, kuhusiana na hilo. Kitu kingine ambacho ningependa kujua ni kwamba vijana wengi sasa hivi wamekupokea na wameanza kukupenda na kukubali mziki wako. Je, umefikiria kuweza kutoa mziki tena na kufanya mziki ambao pia watakuwa wanauelewa? Niko na nyimbo nyingi. Mhm. Takuwa nikisindua moja tu. Aha. Wajua ndio niko nina kuvitia na pata miti. Yeah, kweli. Hii ndio anje saa. Aha. Na ngoja ingi. Ingine kweli. Niko na nyimbo nyingi. Uko nazo. Takuwa nikiweka. Aha. Na kijana wangu pia na nyimbo. Okay, kijana wako. Namtungia nyimbo, namchezea, uh-huh. Anaimba. Wasanii gani wa kizazi kipya hiki ambao unawajua? Kama msanii gani jina lake unalijua ama unajua mziki wake? Asunido. Eh? Ula amevuma. Eh. Kama Sabido. Sabido? Alikuwa hata juzi alikuwa kwangu. Oh, alikuja kutembelea. Alikusalimia. Aha. Wengine tena ambao unawafahamu? Musaimo. Musaimo? Sababu ipote yako. Eh. Musaimo alikuwa akinichukua. Eh. Ile kodi yake shaikuwa 40. Okay. Ndio nimechezea kita. Very nice. Very nice. Usaimo. Okay. Alikuwa kinje akinita na pia hiyo mbote kote. Okay. Aza manya ndio amenichukua vizuri. Okay. Sasa kabla sijamuita manager wako kuweza kuongea, ningependa labda uweze kutuambia una record sasa hivi vile sauti yako kidogo ina mushkili. Sasa? Eh, ama unafanyaje? Siwezi kucheka kamua. Eh. Nifuate mambo ya daktari kwanza. Eh. Nikipona, uh-huh. Italikoni. Okay, asante sana. Nimefurahi kuongea na wewe, naambia aje. Naambia wani YouTube ube. Channel yako pia. Waniombe Mungu. Mhm. Niende na kupata nafuu. Uh-huh. Maombi ni nasaidia. Wacha sasa hivi tumkaribishe jamaa ambaye pia ana play role kubwa sana katika muziki wa mzee wetu ambapo ningependa ajitambulishe. Ya, kwa majina mimi naitwa Efa Maina. Yeah. Efa Maina mimi ni msanii. Mm. Na pia mimi ni chairman wa Tamko Sacco. Aha. Sacco ya wanamuziki. Aha. Talented Musicians and Composers Sacco. Aha. Tamko. Okay. Yes. Jina lake sasa hivi limekuwa kubwa sana. Sana. Muziki wake umeweza kufaa sana. Sana. Action ambayo ulichukua mara ya kwanza kabisa kwa kuhakikisha kwamba unalinda haki zake ni gani? Jambo la kwanza ambalo tulifanya, mm. Kuna wakati unaweza kimbizana na wakora. Ndiyo. Ujisahau. Kweli? Kwa sababu, yeah. Huu ndio wakati nyimbo iko juu. Waweza poteza muda mwingi ukimbizana na wakora. Uh-huh. Kwa hivyo hatua ya kwanza tuliripot, uh-huh. Kwa DCI, uh-huh. Na yeye anafuatilia huko. Uh-huh. Sisi naye tukafungua YouTube mpya yake. Uh-huh. Inaitwa Dicky Munyonyi Official.
Dick Munyonyi official. Kamata hiyo vizuri. Munyonyi official. Ukiona ingine haijaandikwa official, Dick Munyonyi official. Hiyo si yetu. Kwa hivyo sasa hivi make sure baada hii haya mahojiano ingia subscribe tuweze kumsupport mzee wetu. Dick Munyonyi official. Hapo tutapata the original ile kazi yake. Subscribe kabisa ndio tuinue huyu mzee. Alafu tena tukaenda kwenye skiza. Kwa sababu siku hizi unajua mambo ni tofauti. Ndio. Tukaenda kwenye skiza. Tuko na skiza kwanza ya Citizen. Iko star 811 star 406 hash. Star 811 star 406 hash. Hiyo inabidi uikamate vizuri uiweke ngoma yenyewe katika simu yako. Itasaidia ukiweka kama skiza tune katika wimbo wako. Frida inalia hapo. Inalia kabisa. Mtu akikupigia simu anasikia Frida. Anasikia Frida. So najua kwamba una play role kubwa sana, lakini kiukweli ni kwamba mzee kama huyu alifanya muziki kwa miaka mingi sana. Sasa hivi watu wanaweza kutumia jina lake vibaya kuweza kumkaribisha. Yes. So najua kwamba kuna mengi ambayo mnampangia, lakini kwa faida ya ambaye anatazama, what are the things ambayo mna plan kufanya katika muziki wake kuweza kumsupport na vitu ambavyo mnafanyia ili kuweza kulinda afya yake? Ya kwanza ambayo tumefanya ni kwanza kutunza afya yake. Tulimchukua tukampeleka Nairobi Hospital. Na nataka kushukuru Profesa Masharia na Daktari Nyaga ambao walifanya ni jina kubwa sana ya kisayansi. Alichunguzwa koo yake yote. Kwa sababu walidhania labda kuna kansa, sababu ni muda mrefu, lakini hana. Wakadhania kuna growth, hana. Ako sawa. Lakini sasa anatumia vibrator za juu. Sasa inatakiwa saizi anafanyiwa therapy. Anaenda Nairobi Hospital every week. Kuna therapy anafanyiwa ndio kusudi arudishe sauti kwa vibrator hizi za chini. Voice box yake ya chini inatumia Twitter. Sasa anatakiwa atumie bass. Oh, okay. Voice box sasa inatengenezwa ndio irudishe bass. Ndio sauti iweze kutoka vizuri. Ndio sasa sauti iweze kutoka vizuri. Najua kwamba hii ni changamoto sana katika uimbaji wake. Sana. Na watu wengi pia watakuwa na kiu sana. So kitu gani ambacho unaweza sema kwa ajili ya mashabiki ambao wana hiyo hofu? Ndio wamesubscribe lakini wana hofu ya kwamba ataimbaje. Unaweza wewe kumwambia nini? Saa hizi tukikutana kwenye dance, kuna vile tunainua mikrofoni yake. Kuna vile inainuliwa. Halafu wajua ana kijana ambaye anaimba sana, kijana wake. Sasa wakifanya sauti zikimixiwa namna hii, mzee anaimba sana. Anaimba vizuri. Na tumehakikishiwa na daktari by one month atakuwa akiimba, sauti yake itarudi. Oh, one month atakuwa. One month. Sauti yake itakuwa sawa. Hata saa hizi bila anaongea alikuwa aongee hivyo. Oh, alikuwa na whisper. Anaenda akimprove. That's good. Alikuwa na whisper, hugesikia ukiwa hapo. Wiki moja tu. Na ni wiki moja tu. Wiki moja? Yeah. I say, that's amazing. So amazing. Kwa mbao ulikuwa na hofu ya kwamba mzee wetu sauti itakuwaje, amesha kuhakikishia kwamba madaktari wamethibitisha kwamba baada ya kama mwezi mmoja ataweza kuingia studio tena na atakuwa naimba kwenye stage, mahali ambapo mnapenda kumuita aje kutoa burudani. Mzee wetu atakuja aweze kutoa burudani zaidi. Mimi ningependa sana kuweza kumpata mtoto wake pia kuongea naye. Mtoto wake yako hapa. Yuko hapa. Na yeye pia aje aongee na mashabiki. Na hii program mzuri sana. Asante, nashukuru. Inashikilia vijana. Ndiyo. Na sasa vile umeita mzee, hawa wazee sisi kama Tamko Sako. Tunaenda tukiwachukua hawa wazee. Ndiyo. Hivi karibuni wale ambao wana washafuatilia mambo yetu, tulimchukua mwimbaji mwingine anaitwa Karaja David. Alikuwa anashona viatu huko, maisha yake imeharibika. Tumemleta saa hizi ako na masubscriber karibu 10,000 na. Wanashinda kipanda. Wanakalia hawa vijana kabisa. Wajua wana kipawa, lakini sasa sijui ni msukumo, yani kwa sababu ya hii mitandao. Ndio. Kuna wakati ni kama walikufa moyo, sijui walifanya nini. Sasa tunawaendea wote. All right. So mgeni wetu leo katika Mseto East Africa ni mtoto wa mzee Munyonyi ambaye ametamba na Frida. Utaweza kumfahamu zaidi. Ningependa ujitambulishe. Jina unakuita nani? Mimi naitwa Munyonyi Junior. Munyonyi Junior. Ama Kamgambo. Kamgambo. Yeah. Wewe pia unaimba? Yes, ndio. Uliimba baada ya kuona baba anaimba ama yani ni kitu ambacho kilikuwa ndani yako? Bado nianzia kitambo. Ulianza kitambo sana. Yeah. Baba yako ni mwanamuziki ambaye amekuwa akiimba kwa miaka mingi sana. Wimbo wake sasa hivi wa Frida umepata umaarufu mkubwa sana. Kwanza hii inakufanya ufurahi. Sasa hiyo ni kitu sasa niambia tu Mungu, sasa ni kitu sasa, kama unajua hata
Tasai imeniinua hata mimi pia kama mimi kama mwenyewe junior. So umekuwa ukiimba pia umerekodi nyimbo zako kadhaa. Unajua alikuwa mnitungia nyimbo zingine. Oh, yeye ndo anatunga? Alafu mimi naenda na zile kodi. Ananipigia hata gitaa pia. Hata mimi napiganga lakini nenda huko ananiambia acha nikupigie hizi. So una perform na mzee wako? Sasa hivi kama miaka mingapi una perform? 15. Kama 15 years. Yes, yeah. Una perform. Vitu vikubwa ambavyo unasema kwamba umejifunza kutoka kwa mzee wako. Ukizingatia kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye amekuwepo kitambo, ni legend. What are the three things ambazo unasema kwamba umejifunza kutoka kwa mzee? Sasa unajua ungetaka kusema unajua kitu kama sasa hiyo ya kitu sasa kutoka kwa mzee. Hiyo sasa uibaji. Niseme ni kama talent. Juu sasa hata yeye. Niseme hata alisikia kama anacheza gitaa. Okay, so amekufunza kupiga kucheza gitaa, amekufunza amekufunza jinsi ya kuimba, kucheza na sauti yako na vitu kama hivyo. Yes, ndio. Okay, wewe mwenyewe unajipangia kitu gani kimuziki? Kujikuza zaidi ukitumia fame ambayo ameipata sasa hivi. What are you planning to do? And what are you doing? Sasa mimi gitaa kusema. Sasa vini sasa mahali niko kwa na mzee. Yaba tu Mungu tu najua mimi sasa sio kitu naweza sema ati tafanya tu hivi lakini tu Mungu tu. Mungu ndiye anasaidia. Okay. So neno lako la mwisho kwa anayekutazama na wale ambao wangependa kukufuatilia zaidi? Ningesema niambie hao vijana wadogo sasa tuko hapo sasa uibaje. Tuombe tu Mungu tu ndio tufike kisha hii miaka kama ya mzee ya babangu. All right. Ningependa umalizie kwa kutoa ushauri kwa wanamuziki wa sasa. Ushauri gani ambao unawapatia? Ningependa usonge karibu ili uweze kupokea ujumbe. Mimi ningewaambia waimbaji wa kisasa wafanye uimbaji kama ni kazi. Waishike. Na waache pombe kabisa. Waache pombe. Pombe wakunywa kidogo tu ya fili. Lakini wasizoe sana. Pombe haijengi. Ikubomoa. Pombe haijengi. Inabomoa. Kama sisi tungefuata pombe sana tungekuwa sasa mpaka hapo. Hatungeweza kulea. Sababu pombe unakwenda kwa kilabu, unakunywa, unaacha pesa yako huko, unakojoa huko, unakwenda unaleta ujinga nyumbani. Pombe tupunguze vijana. Pombe tupunguze vijana. Nafikiri umeshika jambo alilokuambia kwamba pombe haijengi. Pombe inabomoa. Unaenda klabu unapiga mtindi, baada ya kupiga mtindi unaacha kila kitu huko. Unakojoa huko, pesa umeacha huko, alafu ule upuzi wote ambao umeukusanya kwenye akili unaupeleka nyumbani kuleta vurugu. Haijengi, inabomoa. Ukizingatia hayo kama wewe ni msanii, hata kama wewe ni kijana, naamini kwamba utabadilisha maisha yako pakubwa sana. Nite mzazi Willy Tuva, kama kawaida imekuwa furaha yangu kubwa sana leo hii kuweza kupata watu hawa muhimu sana, hususan legend Gwiji ambaye sasa hivi anatamba na wimbo wa Filida. Kumbuka kusubscribe kwa YouTube channel yake mpya ambayo ningependa aisisitize kwamba ni Dick Munyoni official. Jaribu ku make sure kwamba unaingia, una subscribe, una weka notification on ndio uweze kushuhudia muziki yake inakuja mingi sana na mizuri zaidi. So support muziki wake, achana na zile zamani ambazo watu walikuwa wamefungua fake pages, na uzingatie page yake mpya ya YouTube. Na mtu akitaka kunisaidia, namba yangu ya simu. Namba ya simu? 07 29 29 355 355 305 305. Na usisahau kwamba skiza yake unaenda ili kuweza kuchukua wimbo wake ufurahie zaidi, uwe kwenye simu yako, yani uenjoy na umsupport. La msingi ile unacheza ngoma zake sasa hivi unafurahia, lakini unahitaji pia kumsupport. *811*406#. Narudia, *811*406#. Support mzee wetu. Shukrani.